Inakuwaje mtazamaji, gavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, ni mojawapo kati ya magavana ambao sasa hivi wanasagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii tu kwa baadhi ya masuala na mambo ambayo anaendelea kufanya sasa hivi. Karibu, of course, hii ni TNG Media Kenya, kituo number moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Na jina langu ni Umache, tafadhali subscribe usipitwe. Na takriban baadhi ya masiku kadhaa ambazo zimepita sasa hivi ni taarifa zake gavana wa kaunti ya Meru ambaye anafahamika kama Kawira Mwangaza, ambaye sasa hivi anasagaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya chinzi na namna ambavyo anachapa kazi. Mtazamaji, hapo majuzi kumekuwa na swala la kuondoa ma MCAs kwenye WhatsApp group na baadhi ya masuala tofauti ambayo aliweza kufanya kwamba aweze ama, na taarifa zikatokea kwamba amekataa kukaa summoned pamoja na EACC. Na siku ya leo basi amefungua kimya chake na kuweza kusema kilichojiri. Of course alizungumza baada ya kuweza kufungulia ama kuflag out madawa ya milioni 53 na kupeana mahindi zaidi ya kilo 1500 ya upanzi katika msimu huu wa kupanda, na kusema kwamba aliweza kutoa ma MCA au kwenye group WhatsApp baada ya kuhakikisha kwamba kuona hawaelewani, na akasema hilo si jambo ambalo liliweza kufanya yeye aweze kukaa ama kukasama pamoja na EACC. Kwa hivyo tu ndio baadhi ya masuala tofauti ambao amekuwa kizungumza, na baadhi ya masuala tu ambao pia anaendelea kuzungumza, ambazo zingine anasema kwamba ni propaganda zinaendelezwa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio baadhi tu taarifa ambazo zinaendelea kusagaa zaidi. Nitaendelea kukupasha taarifa zaidi, endelea kusubscribe kwenye TNG. Jina langu ni Omache.